Unajua kwamba kuna kesi ambaye William Ruto deputy president na Arap Sang, Joshua Arap Sang waliwekewa huko Hague. Unasikia wananchi? Na mimi nataka kuuliza mapasta, wapi mapasta wa Kapsasian Ward? Wakuja hapa wote mapasta. Don Arap Ruto deputy president ako na kesi. Joshua Arap Sang ako na kesi. Vile kesi iliendelea, hiyo kesi ilianza watu sita. President wetu, vile mnajua, yeye alishinda kesi, hana kesi sasa. Henry Koskei, former minister, alishinda kesi, yeye ametoka. Mudaura alikuwa head of the civil service, alishinda kesi, yeye ametoka. Former commission of police, alishinda kesi, ametoka. Inabaki William Arap Ruto na Joshua Arap Sang. Na hiyo kesi sio rahisi. Hata mimi nikiwa gavana niliita MPs wote na senator Suswa tukafanya maombi juu ya hiyo kesi. Tuko pamoja wananchi? Tuko pamoja. Sasa kulikuwa na ile mambo inaitwa walikuwa wanajaribu kulete ya recanted evidence ambaye huko baada ya wale walikuwa na staki hawa kuona wameshindwa kesi wakajaribu kufanya ukarabati.